Ndiyo. Nimekuwisa tangu asubuhi bwana. Ah, niko tu. Niko tu. Nienda kidogo lakini sasa nimerudi. Yes, asante sana mbwana Julius. Nashukuru sana kwa kufika hapa leo. Last time mulikuwa na madamu ni kama leo ameshikana kidogo. Lakini karibu sana. Ile kitu naweza sema, I think wakati mulikuja na madamu ulishuhudia yale mambo yalifanyika kwa hii nyumba yangu. Nikiwa huyu Lynette akiwa na bradake. I think muliona venye waliniangaisha kwa hii nyumba, vitu zingine wakabeba. Lakini hiyo kwa upande wangu sioni kama ni kitu maana sasa kama wameamua ni kuniamisha ama kuhamisha vitu yani nia yake huyu mama ni kama anaona haja kubwa yake ni zile vitu ziko kwa nyumba yangu haina shida sasa nilisikia wakisema eti niko na mpango wa kuhama ama kutoka kwa hii nyumba mimi sina huo mpango hapa ni kwangu nyumba ni yangu na ziezi ama sababu ya mwanamke. Hiyo sioni kama itanitisha. Ile kitu iko Lynette kama kuna mpango wa kutaka watoto. Manage inaona kama hiyo kitu ndio inamsumbua zaidi. Kuna njia inafaa itumike ndio apata watoto. Na sijui kwa nini yeye amekazania watoto ndio anataka. Sijajua mpaka saa hizi. Lakini ile kitu hiko, watoto akitaka ni akuje kwa njia mzuri. Azikuje na fujo, akuje. Kuna process, inafaa itumike. Hawa watoto ndo watoke kwangu. Maanake siwezi peana watoto hivyo, na pengine huyo mtu ako na mpango mwingine ya kupeleka watoto mahali, sijui mahali atawapeleka. Sasa ile kitu, Mr. Julius, ile kitu nataka nikwambie. Niko kwangu mpaka saa hizi ingawa niko na stress sababu next sijui mipango ya watu ni mipango aina gani ndio kitu nakuambia yale mambo wamefikiria ama yale mambo yako sana wanataka kwangu ni kuniangaisha tu na kunirudisha chini. Lakini sidhani kama hiyo ni njia mzuri ambayo inafaa kutumika. Na si vizuri hata kama makosa yalifanyika. Na Madam Linda amekuwa msaada mkubwa kwetu. Amekuja, ameacha kazi zake, ameacha watoto wake, kila kitu amekuwa akifuatilia mambo. Lakini sasa wale watu ambao wanakuja na wao, huyu mama mwenye anakuja na wao, huyu bibi yangu Lynette amekuwa ni kama sijui kama huyu brother yake ndo amekuwa na ambebeo akili ubongo. Manake huwa afikiri vizuri. Mimi nafikiria wakati wanatoka kule kwa Linda wakikuja hapa tunafaa wakuje tukae tuongee tuzungumze tusikizane tuelewane ni sawa. Makosa ilifanyika tuone kama hayo mambo yataisha. Lakini kama wanakuja na fujo. Last time walipigia ndugu yao mwingine anakaa Mombasa simu akakuja mpaka huku kwangu. Mimi nafikiria yeye ndo mkubwa nafikiri anakuja hapa tuelewane. Kumbe pia amekuja ni kunitandika wanakuja kunitandika. Sasa hata mimi nikajiuliza, si mimi pia niko na watu wangu. Mbona mimi sijaipigia mtu wangu simu nimwambia kuja hapa tuone kama hii shida itatatuliwa. Mimi nikaona hapo haiwezekani. Mr. Julius, ile kitu nakwambia karibu ndani ya nyumba kuna vitu walibeba ni sawa. Lakini kuna vitu zingine nisharudisha. I think mimi nitaendelea tu nikingojea kuone kama hawa kwa tamu. Lakini siogopi. Ndio kitu hiko. Mungu ndio atanisaidia. Niko na amani. Hata bibi yangu yuko ndani. Uko ndani? Niko. Mr. Julius, karibu. Karibu ndani. Umeshindaje? Nimeshinda kwa. Simeona hii meza iko sawa tu. Hii iko sawa hata kama walichukua hizo zingine. Mimi naona hapa. Iko sawa tu.
Hiyo itaendelea. Nimeipangusa pangusa. Na mafundi hata wakitengeneza hivi ni hawamalizi. Hawapangusa. Lakini sawa. Iko sawa. Mr. Julius, karibu. Sasa unaendelea. Ni kopo. Nimetulia tu ni kuangoje ni kuone. Sawa. Ni stress tu lakini sasa si mambo ile. Unajua nikikuona tu ana kidogo na feel niko. Kwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Sasa watu leo hawajapigia hapa. Leo sijaona mtu huku. Unajua hata nilikuwa na hofia wanaweza kuja wanifuruge lakini unaona nini hiyo? Hizi vitu walichukua mesa, sijui TV, sijui nini, maredio. Hizo ni kama watu hata hawataki watoto. Ile kitu wanataka ni hizi vitu. Sasa na mimi nakwambia upeane watoto utaki. Sasa wewe unataka aache. Sasa benye nimeona wewe. Je, tutakosana wewe juu ya watoto? Tutakosana na wewe? Hatuwezi kukosana. Ai hapana. Ngoja nikwambie. Hizi unajua sheria. Sheria inaenda hivi. Watoto huwezi peana hivi. Hapana. Kuna ile njia inafaa itumike. Si unaona amekimbia wakakimbia, amekuja na ndugu zake hapa. Yule mpupa anafikiri mtu ako na akili, kumbe ni mtu amekuja pia anataka kutuangamiza tu hapa. Eh? Hata kama anasema sijui anajua kama ndugu zako sijui nini anakujua. Hiyo kitu kwanza inanipea stress. He? Hiyo. Wewe. Unajua brother wangu lakini wewe. Haina shida. Sijui akikuja tutakimbilia wapi? Sijui nitachificha wapi? Waacha akuja nipate tu hapa ndani. Sisi tutazungumza pengine hata kuja wenyewe wamekuja. Waje akuje. Na tena sijaomba iti akuje. Hapana. Sisi wenyewe ndio tutachipeleka huko nyumbani. Sasa na ile pesa umepata aje mlienda? Sisi wasiwasi. Mambo ya pesa nayo hiyo sikusumbue sana akili. Sio na ile nyumba bado tutalipa na mwezi inaisha. Nyumba zote nitalipa. Nitalipa hapa tutalipa kule. Na si alikuwa anasema ulipe nyumba. Nani anasema? Huyu. Ama niko na solution nyingine tufanye hivi. Unaona zile vitu za kule? Tuuze na hata hizi za hapa ndani. Kuna vitu zingine zake ziko hapa ndani. Pia tujanganye tuuze. Maana mimi naona afadhali tuame. Tusikae kule na tusikae hapa, tuamie. Tutafute nyumba. Tuuze zile vitu na hapa tukiuza kidogo. Na kuna pesa zingine bado niko nazo. Hizo zitatosha tuame, tutoke hapa. Matuende mahali hata hakuna mahali watatua. Si nipo sasa maana kama hapa ndani imekuwa ni kama zizi la ng'ombe tu kila wakati, kila asubuhi, kila jioni wanataka kuingia hapa ndani. Si kuna acha. Lakini uzuri kula waje. Lakini pia hatuwezi enda kukaa pale. Hizi umesema mandugu brother yako anaweza kutafuta. Brother yangu anaweza kuja. Ile kitu tutafanya. Tutauza vizile vitu, niuze zingine tu hapa. Tutafuta nyuma mali nyingine. Sasa hao watoto. Hao watoto pia. Wajua nilikuwa ni kuna balance nilikuwa nimepakisha ni shule kidogo. Sikuwa nimemalizana kulipa nini school fees. Sasa si afadhali hiyo balance usilipe. Hiyo balance tu achana nayo tu hata ukilipa hakuna haja. Sioni sasa nitani. Sioni haja ya kulipa sababu gani? Unaona huyu mtu? Huyu mtu hata nikilipia watoto hiyo balance ama school fees nikimaliza yani anaweza kuja anaweza nini? Anaweza chukua hawa watoto. Hata watoto hata wakifukuza wakae kwa hii nyumba kwa ngoja mama yao ile siku yenye atakuja wachukue. Hapana. Utafanya acho wewe usiniambie tu utapeleka hiyo pesa yote shule. Siwezi lipa. Mimi siwezi lipa. Acha wafukuze wakuje wakae kwa hii nyumba waangoje mama yao. Si unasikia kile wakati anakikuja mama nataka documents zangu nataka sijui nini zangu nitafutie ni kazi gani anatafuta. Yule kazi yake kama ujui. Sijai kwambia vizuri. Yule mwanamke kazi yake ni kuoshia wanaume manguo. Bibi ameenda nini kazi ameacha ni mwanaume kwa nyumba kazi yake ni kuosha nguo ni kufua wanaume nguo ukifikiri kuulize kama umeenda kazi umenejea mfanya kazi hapa ndani eti kazi yake ni kufua nguo na mimi nimelala hapo ndani ni kazi gani nyingine tunaweza fanya na mfanyi kazi si wewe umeenda kazi hiyo nao umefikiria hai wewe ndio kama mimi yule mwanamke hata simuamini kabisa yani mimi sasa alikuwa bibi yangu juu ameenda sasa. Sisi kwa namuamini kabisa. Unaona sasa? Kwa hivyo ile kitu iko.